Buddha, convene mwona vitu. Biate kwa hali. Hizi stories za kina Karo na kina Brayo. Zindio. Kula vako. Zindio. Kauna nja kula vako. Itabidi bana bro. Foolish. Biate broski. Nakuambia Buddha kuna story mbaya hapa. Nipeleke na rada bro. Yede. Video. Na kuambia hizi stories za kukata watu muda ni kama tukukatana. Si unajua tunakatana sounds hapa eh. Usually naponda at times nilikuwa na dandia hizo ngodha kadonda ilikuwa the pretty the blonder easy akawa amekonda atakukazia tu kama anaitwa Roda. Stories za tupatane baada ya ibada na mimi nakufanyia msaada. For me that's a big labda. Na hiyo si kabla ukunjedera tetemeshe mwamba kam kamba. Then tutasamba kasivyo we songa. Itabidi nime call Karo wa umoja. Karo ule umoja Karo alipea Brayo exposure. Akaza kulia na disclosure. After mpate paki una soja. Karo akimwambia ilikuwa honest blanda. Noma ingekuwa kama limpata kwa kitanda. Wekuwa too sure, udunge sure. Na kikusho wende huko chini funga puo, sprinkle halua. Sunajua kevali niambio huko mboga ukua. Ati kuna nukanga manyua. Ati huko chini yo nuka manyua. I swear tamika inanuka pantambua. Sie ujipa uki mpatuka mnyueso. Anakwela bigi imejaza leso. Alikuwa mtamu time zake kitambo. Sae I swear kimekuwa tuki mtaro. Karo kuwe padaro kuwe stukaro. Amekuwa kapoko tangu wenzi za bano. Na funny thing alikuwa natoka mushaga. Nikayo tabia alitoanga tu kwa mdhama. Juma dhake si bado alikuwa na gawa. No judge sini sawa vitu za kawa. Bona the pharmacy anapenda madawa. Alitrae kuniekia mchele bani dash huh? Kuchapanga ma flying horse na kuenda London first class. Na mavita kutokana kujiona ki bad girl. Suna cheki vile mazei mkupeleka. Zai kwenye reda isuwe ya mazi unaheshma. Ati mwemoka, wepereka. Bado kila siku ni kuserereka. Bado kila siku kuserereka, zendea. Tutotengeza pesa rahe. BDM shit. BDM shit. Yedeng. Atasereke true. Lakini mnajue yote likuwa tu story ya. Lakini Buddha mchungi akina Karo akina umo. This shit ni serious.